Nataka ni kufundishe nguvu ya maombi ya usiku wa manane. The power of midnight praying. Somo hili litakuonyesha nini ufanyika usiku wa manane katika ulimwengu wa roho. Ndivyo utaona yala ambao umekuwa ukipitia, utajua chanzo chake. Na somo hili litakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo unatakikana upambane navyo, sio muda mwingine, bali usiku wa manane. Kuna vitu ambavyo huwezi ukapambana navyo kwa wakati mwingine, vinahitaji usiku wa manane. Usiku wako umegawanywa katika vipande vinne. Usiku umegawanywa katika vipande vinne. Viwili ni vya kawaida, na bahati mbaya ndio wengi wanapenda kuvitumia. Viwili ni dhabihu. So wale ambao wanataka matokeo hutulia katika kile kipande cha dhabihu. Tarudia tena, usiku na uona umegawanywa katika vipande vinne. Viwili kati ya hivi vinne ni vya kawaida. Wakristo wa kawaida, wachungaji wa kawaida, mtu wa kawaida hutumia majira haya. Na matokeo yake ni nini? Utapata matokeo ya kawaida. Viwili ni dhabihu. Takuvione katika Biblia, kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 35. So katika kuomba kwako lazima ujue ni changamoto ipi ambayo inahitaji maombi ya dhabihu. Ni hali ipi ambayo unaipitia ambayo inahitaji maombi ya kawaida? Vingi ambavyo wengi wanapitia vilihitaji dhabihu, lakini unaipatia hali ya kawaida. Unaona ile andiko? Kesheni basi, kwa maana hamjui ajabo Bwana wa nyumba. Ameanza kipande cha kwanza kwamba ni jioni. Muda wote kuanzia saa moja pale mpaka kuelekea kwenye saa tatu pale, saa nne, hiyo ni jioni. Ni wakati wa kawaida. Mchungaji aliye wa kawaida uomba muda huo. Mshirika aliye wa kawaida uomba muda huo. Mtu aliye wa kawaida uomba muda huo. Na pili ndio hii hapo, au kwamba ni usiku wa manane. Muda wote kuanzia saa sita inasonga mbele pale kuelekea kwenye saa nane. Huo ni muda wa usiku wa manane. Saa sita, saa saba, saa nane, upo kwenye usiku wa manane. And then Biblia inasema au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi. Hii ni kuanzia saa tisa, saa kumi. Inaitwa alfajiri. Ni mapema sana. And then mwisho au asubuhi. Huyu ni Mkristo anaamka saa 12. Adui alishamiliki siku. So naona hii Biblia inakuonyesha usiku wako umegawanywa katika vipande vinne. Kipande cha kwanza hiki cha jioni ni cha kawaida. Na kipande cha mwisho ni cha kawaida. Hakihitaji dhabihu yoyote. Hivi vipande viwili, usiku wa manane au ikapo jimbi, hivyo ni dhabihu. Mtu yoyote ambaye utajitoa katika muda huu hizi mbili, hapa ndio unamtafuta Mungu wako. Umejinyima kitu. Unajitesa kwa ajili ya kitu fulani. Unalipa gharama kwa ajili ya kitu fulani. Nisikilize. Ukifanya hivyo kwa uendelevu, persistently, ni vigumu sana vile utakosa baraka. Na tuende mbele kidogo kwa sababu ya muda. Nataka unisikilize, itakusaidia zaidi. Usiku wa manane ni wito maalum kutoka kwa Mungu. It's a special invitation. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe ndiye anakuita. Anakuambia njoo muda fulani. Ni kama appointment maalum. Kitabu cha Maombolezo sura ya pili na mstari wa 19. Utaona kwa nini Mungu anakualika muda huu. Nataka unifuate, hili somo sio la kawaida. Wengi wangeshangaa kwa nini pastor usingefundisha siku fulani. Wewe ndio umechaguliwa. Maombolezo sura ya pili mstari wa 19 anasema, inuka ulalamike usiku mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Unaona amekualika.
na amekupa muda. Anasema inuka. Mimina moyo wako mwanzo wa siku. Usiku wa manane ndio kwa Kiingereza inaitwa transition. Yani siku inabadilishwa kutoka Jumatatu kwenda Jumanne, ni transition, ni shift. So Mungu anakuita muda huo kwa sababu anatafuta dhabihu. Anasema umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga, wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Unaona, anakuambia unataka kuombea watoto wako, hatima zao zifunguliwe. Nipe muda huu, usiku wa manane. So ni mwaliko maalum. Ukiona Mungu amekupa neema ambayo inatumia usiku wa manane, ujue kwamba kuna jambo anataka kufanya na wewe. Na iwapo kuna kitu fulani maalum ambacho unakitafuta kutoka kwa Bwana, ni lazima ujifunze kutoa dhabihu ya muda. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Usiku, maombi ya usiku wa manane ni maombi ya dhabihu. It's a sacrificial prayer. Mungu ana makundi ya watu anaotembea nao. Kuna watu ambao ni wa kawaida. Unakumbuka Biblia inasema alimuonyesha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Makundi mawili. Kwa nini aonyeshe Musa njia zake alafu akija kwa wana wa Israeli anaonyesha matendo? Kuna dhabihu ambayo Musa alikuwa analipa ambayo inamsababisha apokee kitu tofauti na wana wa Israeli. Sasa Mungu anatembea na sisi katika makundi. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 hadi 6. Kuna vitu ambavyo Mungu atafungua kwako kwa sababu umeamua kumpa Mungu maombi ya dhabihu. Kuna vitu ambavyo Mungu atakushindia kwa sababu unatumia maombi ya dhabihu. Maombi ya dhabihu yapo katika makundi. Kwa mfano, kufunga ni dhabihu. It's a sacrifice. Sio kila mtu anafunga. Kuna watu wazito sana katika kufunga. Hata humu ndani. Kuna watu wamefunga lakini asubuhi ameshakula biskuti, jioni ameshakula, mchana katikati ameshakula. Hawezi. Lakini kuna watu ambao wanajinyima. Na hao watu mtembeo wao na Mungu ni tofauti. So kufunga ni mojawapo ya maombi ya dhabihu. But namba mbili, usiku wa manane ni mojawapo ya maombi ya dhabihu. Sa sacrificial prayer. Sasa angalia chenye Mungu anasema hapo. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Sio kila mtu. Hakusema nikusanyieni walokole. Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hawa ni watu tofauti. Hawa ni kundi tofauti. Ni walokole ndio, lakini wana dhabihu fulani mbele za Bwana. Wana hatua fulani ambazo sio za kawaida. Ni wachungaji wote, lakini hawa wako kwenye kundi maalum, wanatembea na Mungu kwa dhabihu. Na kwa sababu hii kuna vitu Mungu anatenda navyo nao. Ona moja wapo, na mbingu zitatangaza haki yake. Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maana yake ni kwamba Mungu ataamua mwenyewe kesi yake. Kwa njia nyingine Mungu anashughulika naye mwenyewe kwa njia maalum. Kwa hivyo maombi ya usiku wa manane ni dhabihu. It's a sacrifice. Nataka unisikilize kwa umakini. Haya maombi ni maombi ambayo Mungu anayatumia sana. Mtu yoyote katika Biblia aliyetembea na Mungu kwa ukaribu, utaona ya kwamba alikuwa anatumia usiku wa manane. Hata Mungu mwenyewe, matendo fulani ambayo anayafanya ya kutikiza ni usiku wa manane. Nikupe mifano hapa. Takuonyesha vitu fulani hapa. Acha nikupe mifano. Number one ni Abrahamu. Angalia uone jinsi Mungu anatembea na Abrahamu. Maombi yake ni aina gani? Kwa nini aitwe baba wa imani? Kwa nini atumiwe kama mfano? Kwa nini Abrahamu atumiwe kama dira? Sio kwamba ni mtu special. Hapana. Kuna dhabihu fulani ambaye analipa. Ona jinsi Mungu anatembea nayo. Mwanzo 19 mstari wa 27. Mungu hakuwahi tembea na Abrahamu kikawaida. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Asubuhi. Siku inaanza saa ngapi? Kuanzia saa 6 kwenda mbele. Ndio siku ya kwanza inaanza.
Abrahamu, Mungu anakuja, Biblia inasema Ibrahimu akatoka asubuhi. Huyu ni mzee, ana miaka 90. Angalia kutembea kwake na Mungu. Very early in the morning, amesha toka, anaenda mahala. Kuna mahala ambapo alikuwa anasimama na Mungu. Usiku wa manane, Abrahamu kwa uzee wake ameacha blanketi, amepuuza baridi, yupo mbele za Bwana. Usishangae Mungu kuongea naye kama rafiki. Acha nikupe mfano wa pili hapo. Angalia Yakobo, Mwanzo sura 28 mstari wa 18. Ili uone jinsi unavyocheza na maisha yako. Ili uone jinsi wewe mwenyewe umevuruga huduma yako. Hakuna kitu ambacho kitakutafuna kama mwana wa Mungu kama kupenda usingizi. Hakuna kitu kitavuruga maisha yako kama Mkristo ambaye unapenda kulala. Lazima ujitafute na ujaribu kumuiga Mungu wako. Biblia inasema akulindae halali na asinzii. Yuko macho. Na ndio sababu ya usiku wa manane. Ona Yakobo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Biblia inajaribu kukuonyesha uzito wa muda. Akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Inamaanisha jamaa alikuwa mahala anaomba. Muda gani? Usiku. Asubuhi, mapema sana. So usiku wa manane ni dhabihu yako. Ni wakati wa kufanya mambo fulani katika maisha yako. Kuna vita ambavyo unapitia hauhitaji kuvipapasa. Lazima uvivalie njuka. Lazima uviinukie kwa fujo. Fujo yako sio kelele. Fujo yako sio kutukana. Fujo yako ni muda ambao umegeuza usiku wako kuwa silaha. Wakati wengi wametumia usiku kama saa ya kupumzika, wewe umegeuza usiku wako kuwa silaha ambao unaitumia kuchonga na kutengeneza hatima yako. Naona hatima ya mtu ikiamka hapa katika jina la Yesu. Tukupa mfano mwingine hapa. Angalia Mungu mwenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 30. Huyu ni Mungu mwenyewe. Hata yeye anageuza usiku kuwa silaha. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Usiku wa manane Mungu amefanya uvamizi. Ambush. Ametega nyara. Biblia inasema Farao akaondoka usiku. Wakati Farao anaamka, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu. Mungu ashamaliza kazi yake. By the time wanaamka kama kawaida, Mungu alishamaliza shughuli yake. So ni silaha, ni wewe kugeuza usiku wako kuwa silaha. Na hebu tumuone Kristo, Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Yesu je? Mapastor unatufundisha tu kilichopo. Ndio huyu hapa. Hata alfajiri na mapema sana, akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Unaona Kristo? Tunashangaa alishindaje msalaba. Unashangaa aliwezaje kufanya miujiza. Ni mtu ambaye amegeuza usiku. Unashangaa alikuwa anapitaje rada ya adui. Unashangaa anafanya fanyaje, anapita paka mitego bila kumnasa. Ndio hii. Hata alfajiri na mapema sana. Jijazie mwenyewe. Hii alfajiri na mapema sana ni muda gani? Kwenye saa 8 pale. Kwenye saa 7 pale. Kristo ametoka kitandani. Na wewe ni mfano wake. Ameshatoka kwa sababu anajua inje sio kuzuri. Anajua naye muinda sio vizuri. Anajua anachotafuta sio cha kawaida. So kama sio cha kawaida, lazima na mimi nisifanye cha kawaida. Mchungaji aliyenilea katika huduma alinipa neno ambalo sijawahi sawa. Alisema ukitaka kuona kile hujawahi ona, fanya kile hujawahi fanya. If you want to see what you have never seen, do what you have never done. Sasa Kristo anaamka alfajiri hapa. Na utusonge mbele kidogo ni kupatie kitu. Kwa nini usiku wa manane, pastor? Ni kwa nini usiku wa manane?
Nini utendeka usiku wa manane? Nini ambacho kinaweza nipa picha nijue nafasi ya usiku wa manane? Takupa vitu kama vinne vitano. Number one, madhabahu mengi ya kishetani, ya dhabihu, ya uchawi dhidi ya maisha yako yanajengwa muda huu. Ni vigumu sana uone tu mtu anaroga mchana kama saizi. Madhabahu mengi ya kishetani, madhabahu mengi dhidi ya hatima yako yamejengwa muda huu. So njia ambayo unaweza fanya, kwa Kiingereza wanaita divine interception, na madhabahu hayo yanalishwa muda huu. Wakati wa kutiwa uhai ni muda huu. So mtu anayejua kutumia huu muda, unamnyima ibilisi nafasi ya kulisha madhabahu yaliyosimama dhidi yako. You rob him the time. Anashindwa kabisa ni muda upi, na nitakuonyesha katika Biblia. Angalia Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. Madhabahu yaliyokuwa yametega hatima za wana wa Israeli yalikuwa yametengenezwa usiku wa manane mtoni. Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. So Mungu alipotaka kuingilia kati, alibidi amsimamishe mtu majira hayo. Kamwambia Bwana, hatima zenu zinaharibiwa wakati huu. Kabla sijatenda jambo, vuruga hii ratiba. Legeza hapa. Angalia anachomwambia. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema. Usimame mbele ya Farao. Angalia, anatoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Mungu alimwambia Musa, Musa, amka asubuhi na mapema sana. Kuna shughuli inafanyika. Nyinyi mnapoamka, huyu jamaa alishawafunga. Simama mbele yake majira haya. Anza kumuamrisha majira haya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa unashangaa, Musa hana bunduki, hana panga, hana kitu chochote, hana mkuki wala si, hana jeshi. Amesimama mbele ya amri jeshi wa nchi. Anamdhalalisha kama mtoto, na huyo jamaa hana cha kufanya kwa sababu alikuwa amelegea katika ulimwengu wa roho. Alikuwa ameshatikizwa, alikosa muda wa kulisha madhabahu yake. Kwa wiki nzima madhabahu ya Misri yalikosa dhabihu, yalikosa sadaka, yalikosa kabisa tamko, yakalegea. Ndio sababu unaona Musa anacheza na Farao kama mdoli. Ana uwezo wa kumuamuru leo hii talala kwa vyura. Farao alikaa ni kama amechanganyikiwa. Kitamba zinduke, wana wa Israeli wameondoka. Kuna kitu kinahitaji ukilegeze. Kuna kitu kinahitaji uvuruge utaratibu wake katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kinahitaji ukinyang'anya mamlaka yake katika ulimwengu wa roho. Kitambo uje huku kwa kuwekewa tu mkono, kwa kutamka tu, hicho kitu kimeenda. Namba mbili, kwa nini usiku wa manane, pastor? Usiku wa manane ni wakati ambapo adui anaharibu hatima kubwa, great destinies. Watu ambao adui anawaonea wivu, watu ambao adui anakuchukia kwa sababu ya matokeo yako, kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya kila ambacho Mungu anafanya na wewe, adui huvizia hiyo hatima usiku wa manane. Takuonyesha katika maandiko. Kitabu cha Ayubu sura ni ya 34 mstari wa 20, na maandiko mawili hii. Hatima kuu, mchungaji ambaye unaogopesha adui, atakachofanya na wewe unajua nini? Atakulima na roho ya usingizi. Alafu yuko active dhidi yako usiku wa manane. Hautajua vile huduma itatoka mkononi mwako. Hautajua jinsi utakavyoongea neno litakalo sambaratisha kanisa nzima. Nikikuwa ukiniuliza shida yangu iko wapi? Usiku wa manane ndio wakati ambapo hatima ambazo ni tishio kwa ibilisi. Katoto kako ambako unakaona haka katoto kanaenda mahala, haka katoto ndio katakuwa Yusufu wangu, lazima ujifunze kunasua hatima yake kwa madhabahu ya usiku wa manane. Angalia hii. Hufa ghafla hata usiku wa manane. Watu utikisika na kwenda zao, nao ni mashujaa kuondolewa pasipo mkono wa mtu. Sio kama umeiona hii. Anangoja usiku wa manane, huyu ni shujaa. Huyu mtu atakuwa tishio kwangu, ni nase sangapi? Usiku wa manane.
And then hatima zinaondoka. So njia ya kutunza neema Mungu anapokuinua, njia ya kutunza kibali Mungu anapokuinua, lazima uwe mtu ambao unaomba maombi ya dhabihu. Hata kama ni mara moja kwa wiki, ama ni kila siku, ni wewe mwenyewe, ni lazima ujifunze maombi ya dhabihu. Na moja wapo ni usiku wa manane. Nikupa andiko lingine. Kitabu cha Ayubu sura 36 mstari wa 20. Taka tuende taratibu hapa. Anasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Anakuondoa katika nafasi usiku. Nguvu ambayo itakuondoa kwa ndoa yako kimchezo mchezo ilianza kukuvizia kuanzia usiku wa manane. Ndio sababu Ayubu anasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. That's the time adui anakuondoa katika mahala pako. Unashangaa umefanya kitu cha kijinga sana ofisini na wamekureplace. Nani, nini kinachotendeka hapa? Usiku wa manane ni wakati wa hatari. Nikupe kitu kingine. Namba tatu. Usiku wa manane ni wakati ambao adui anapanda magugu katika hatima yako. Magugu ni nini? Tatizo ambalo hata halijawahi kuwa katika historia yenu. Vitu ambavyo havijawahi fanyika kwa wazazi na mababu zako. Unajipata wewe unacho. Mtoto aliyekuwa tu mzuri, ambaye alikuwa anaenda vizuri, amekuwa na madudu ambayo uelewi huyu mtoto anaelekea wapi. Usiku wa manane. Adui akipata familia ambayo inalala throughout, ana uwezo wa kuvuruka mwenendo wa mume ambaye alikuwa tu ni mzuri, aliyekuwa anakupenda na ni mpenzi wa Mungu, amegeuka ghafla anakunywa pombe kwa njia ambayo sio ya kawaida. Nini tatizo? Madhabahu ya maombi ambayo ni ya dhabihu hayapo katika hii familia. Hayapo katika hili duka. Ndio sababu mfanyakazi uliyemtegemea ameingiwa na kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu hakuna madhabahu hapa. Angalia kitabu hiki kitakusaidia. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24. Tears are planted at night. Takuja kupata washirika wa ajabu ajabu sana wamepandwa katikati ya uongozi wako kama mchungaji. So una deal nao usiku wa manane. That's why uwezi ukawa mchungaji na ukawa na maombi same na washirika. Umesha kwenda. Ulishauza huduma siku nyingi. Lazima uwe ni mtu ambaye unalipa gharama ya usiku, na njia yake ni nini? Inaondoa magugu. Adui ana uwezo wa kuleta wakala wake na amweke, ampe ndimi, ampe hela. Huyu mtu anakubariki kwa njia ambayo sio ya kawaida, pastor. Na amlete katikati na umfanye mchungaji msaidizi. Hautajua vile hii kitu imepasuliwa hii. Yaani kimchezo mchezo utaondoka pale kama kuku aliyenyeshewa. Kila kitu kimekwenda. Kwa sababu gani? Alipanda magugu na hukuona. Una uwezo wa kutupa watu sahihi katika uongozi, na uchukue mtu ambaye atavuruka kazi paka upate hauwezi ukatulia popote. Kwa sababu gani? Usiku wa manane ndio wakati ambao adui anapanda magugu. Maisha yako yanaweza kustukia, una kanza imepatikana ghafla. Una pressure ambayo haujui imetoka wapi. Kuna kisukari ambacho haujui imetokea wapi. Mambo ya ajabu yanatokea katika mwili wako. Kwa nini? Ndio hii. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Mbegu njema tu. Lakini watu walipolala, hakuna mtu aliyekuwa macho. Kuanzia mchungaji paka wazee wa kanisa na wasaidizi. They were all asleep. Matokeo yake, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Sasa ngano na magugu zimeanza kupishana. Hela ambayo ungeitumia kwa kitu kingine unapambana na ugonjwa ambao uelewi uko wapi. Kwa sababu gani? Kumekosekana madhabahu ya dhabihu ya maombi katikati ya hao watu. Angalia kanisa ambalo halina mkesha, halina mfungo. Wakimaliza ibada Jumapili, milango inafunga mpaka Jumapili ijayo. Hebu nenda uangalie matukio ambayo yako pale. Nenda uangalie vitu. Unaweza pata hata wamegoma, wameweka bango hapa, mchungaji asiingie hapa. Vitu ambavyo huwezi ukatarajia vinaweza tokea kwa wana wa Mungu.
Unaweza pata kuna ubakaji ambao unafanyika kwa kanisa hilo. Ni nini hicho? Adui amepanda magugu katikati ya ngano. Shida, wewe utasema kuna uchawi sana katika huu mji. Kumekosekana tu dhabihu ya maombi. Kumekosekana madhabahu ya dhabihu. Kupatie mfano mwingine hapa. Nini ufanyika? Usiku wa manane, pastor. Usiku wa manane, adui hubadilisha hatima. He exchanges destinies. Anaweza akachukua kilicho cha kwako akampatia mtu mwingine. Do you know adui ana mchezo ambaye anaweza cheza na akili ya mtoto wako, achukue akili ya mtoto wako apatie mwingine. So ghafla mtoto wako hata kuandika jina hawezi. It's a time for destiny exchange. Anabadilisha. Anaweza akabadilisha maisha yako. Nisikilize. Wewe ambaye wanatarajia uwe na maisha ya furaha, amani na utulivu, ghafla una maisha ya vurugu. Mtu anayeelewa, anayevuta sigara na kukunywa konyagi asubuhi na mapema kila siku, ana maisha mazuri. Wewe mwana wa Mungu ambaye Yesu alikufa kwa ajili yako, una maisha ya mateso chungu nzima. Tatizo liko wapi? Ni madhabahu ya usiku wa manane hayapo. Mpaka uamke. Na ndio kinachoona, unachoona Suleiman anasema, mimi naona kitu cha ajabu sana jini ya chuo. Jua. Anasema, naona wafalme wanatembea kwa mguu. Na watumwa wanatembea na farasi. Na ndicho unachoona hata leo. Mbona ulokole saa ingine unabaki ni kerere tu. Kerere. Lakini ukiangalia watu waliona matokeo, hata jina Bwana asifiwe hajawahi lisema. Nini nafanyika hapa? Tuende huko? Hapana. Ni tatizo ni kwamba kumekosekana dhabihu. There is no sacrifice. Tukisema tulale kama wao, watu wa Mungu, hatutatimiza chenye Mungu anataka tutimize. Angalia uone andiko ndio hili likusaidie. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20. Nataka nikuonyeshe hiki ndio uone. Angalia hapa exchange. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Maana alimlalia. Adui kaboronga maisha yake mwenyewe. Kavuruga hatima yake mwenyewe. Unajua alichofanya? Baada ya kuivuruga na kuichezea, anasema nifanyeje? Hakuna huyo jamaa anapenda kulala. Mnyang'anye ya kwake mpe hii. So unashangaa, unaishi maisha ambayo hayafanani na wito wako. Unaishi maisha ambayo hayafanani na neno la Mungu ambalo unalikiri wewe. Kwa nini? Biblia inasema akaondoka kati ya usiku akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mchakazi wako nilipokuwa usingizini. Kilichofanya mtoto apotee ni nini? Usingizi. Akamweka kifuani pake na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Satanic exchange. Yani mtoto akili yake imehamishwa. So amechukua akili ambayo hata kwa familia yenu haipo. Hata kwa ukoo wenu haipo. Ni akili ya ajabu kabisa. Mtoto ajielewi, hajitambui, hafahamu kitu chochote, ashiki kitu chochote. Unashangaa nini hapa? Kumekosekana tu kitu kimoja. Madhabahu ya dhabihu katika maombi. Hebu tumalizie. Tusonge mbele kidogo taratibu. Nini ufanyika usiku wa manane? Usiku wa manane adui huutumia sana kurusha mishale ya uovu. Mishale ya mateso. Yani ghafla tu. Unajua mshale ni nini? Unajua mshale ni kitu ambacho, hebu unatakana uelewe kuhusu mshale. Wanapoongea kuhusu mshale hujui ni nini. Mshale ni kitu ambacho kinakutokea ghafla. Yani ghafla unasikia, ai, umwa na kichwa. Ai, kimeenda. Before ujue Bugando. Before ujue ICU. Before ujue ameenda. Huu unaitwa mshale. Mshale ni kitu ambacho kinakupata ghafla na kina madhara makubwa. Hata kama utapona kimekuadhiri tayari. So ni majira ambayo adui anarusha mshale. Anaweza akarusha mshale katika biashara. Ghafla tu kuna hela zimetoka. Hauwezi ukazirudisha tena na zimevuruga biashara yako. Ghafla kuna kitu umefanya kazini ambacho huwezi ukakirekebisha na tayari kimevuruga biashara yako, taaluma yako. Ghafla umefanya kitu kanisani kama mchungaji kwenye huduma. Kuna kitu ambacho umekitenda
ambacho hakiwezi kikarejesha huduma yako. Kimekuvuruga vibaya mno. Mshale. Na ndio huu hapa. Zaburi ya 91 mstari wa 5 hadi 6. Adui anavituma sana usiku wa manane. And that's why unatakikana ujifunze maombi ya dhabihu. You need it. Anasema hutaogopa hofu ya usiku. Wala mshale urukao mchana. Mstari unaofuata. Wala tauni ipitayo gizani. Wala uele uharibu adhuhuri. So you see, ni matendo fulani ambayo jamaa yafanya usiku, amekurushia kitu tu. So adui anatumia mshale mpendwa, na mara mingi zinatupa usiku wa manane. Na utusonge mbele kidogo. Pastor, naomba nini usiku wa manane? What do I pray? Ni maombi yapi? Ni nini ambacho Mungu anatarajia nifanye usiku wa manane? Usiku wa manane sio wakati wa kulia. Usiku wa manane sio wakati wa kujiereza. Lazima kila unapoingia katika maombi ya usiku wa manane, kuna kitu unalenga. Takupa vitu kama nane hapa. Kuna kitu ambacho unakilenga na vimeainishwa katika neno la Mungu. Cha kwanza kabisa, usiku wa manane ni wakati wa kuamka kupiga sifa ya vita. Sifa ya vita inaitwa praise warfare. Sio sifa tu ya kumsifu Mungu, bali ni sifa ambayo inalenga kitu, inapiga kitu. Kuna nyimbo ambazo unaimba usiku wa manane ambazo sio za kawaida, ni nyimbo za kumchochea Mungu wa vita. Ni shukrani ambayo sio ya kawaida, ni shukrani ambayo umekataa kukubaliana na ibilisi. Unamshukuru Mungu hata wakati hauna kitu. Hiyo ni shukrani ya vita. Unamshukuru Mungu wakati hali yako sio nzuri. Unamsifu Mungu kichochea mkono wake. Nikupe mfano mzuri katika maandiko, kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 62. It's a night of praise warfare. Sio tu kila wimbo, hapana. Sio nyimbo tu za maombi, hapana. Ni nyimbo za vita. Kumbuka miaka ya nyuma kanisa tulikuwa tunapitia hali fulani. Tukawa na mkesha. Pofika mida kama hii, tulikuwa tunaimba nyimbo za ajabu sana. The church is moving on. The church is moving on. The gates of hell shall never deny. Tunaimba nyimbo za kuamrisha vitu katika ulimwengu wa roho. Ni nyimbo za kinabii. Ona Daudi anachosema hapa. Katikati ya usiku nitaamka ni kushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Daudi alisema nikiamka usiku wa manane, nitatoa dhabihu yangu ya shukrani. Nitatoa sifa zangu zisizo za kawaida kwa Mungu. Kwa sababu kuna kitu ninalenga. Ni shukrani ambayo unampatia Mungu kwa sababu unalenga kitu fulani. Unataka kumdhalalisha adui. Unataka kumwambia sikupi nafasi hata ufanyeje. Haijalishi umenikalia kiasi gani, lakini bado nimeamka kumwambia Mungu asante kwa sababu najua hajachelewa, atatenda. Hajakataa, yupo njiani. Hauna kitu lakini unamshukuru Bwana. Hauna kitu lakini unamsifu Bwana. Usiku wa manane. Namba 2. Nafanya nini usiku wa manane, pastor? Usiku wa manane ni wakati wa kuamka na kuamuru siku yako. You command your day. Unaipatia jina. Unaieleza kila ambacho unataka iwe. Unaitabiria kila ambacho unataka kitokee ndani ya hiyo siku. Ni wakati ambapo unaamka ili ukaweze kuamuru siku yako. Ndio hiki unachoona Biblia inakuambia katika kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12. Siku lazima uipe muongozo. Siku lazima uiandike mwenyewe. Ukiruhusu siku ambayo imewekwa na kalenda itakusumbua. Utajikuta unaishi kwa ratiba ya ibilisi. Lazima ugeuze siku unaishi, sio siku ya kalenda. Ni siku ambayo inazaliwa kutoka kwa ulimwengu wa roho. Anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? You command your day. Hata kama kuna hali fulani unapitia, unasimama, sio maombi haya, na kutamka, siku hii ninaamuru hiki na hiki ndio fungu langu. And then fanya siku ya kwanza, fanya siku ya pili,
fanya siku ya tatu, anza kuangalia maisha yako yanavyokwenda. Kuna watu tuko hapa tuishi na matukio. Tunaishi na vitu ambavyo tunaviamrisha. Tunaishi na vitu ambavyo tunavitamka. Sio tu kitukio lolote au adui anaweza beba chochote. Hapana. Tuna watu ambao tunaipatia siku mkondo. You give your day a channel. Namba tatu. Nafanya nini usiku wa manane, pastor? Usiku wa manane ni wakati wa kuamka kupambana na kila kifungo cha maisha yako. Unapambana na kila tatizo la msingi. Tatizo ambalo unajua kwamba hili linatoka katika msingi wa familia yenu. Au unapambana na kitu ambacho, you know, ni malango fulani, ni kifungo fulani ambacho kipo juu yako. Ndio kazi ya usiku wa manane. Ni nini ambacho umefungwa ndani? Kuna watu ambao umefungwa na roho ya madeni. Hauwezi ukaishi maisha yako bila kukopa. Nifanyeje? Ipatie usiku wa manane kwa attack hiyo roho. Kuna watu ambao umeishi kufungwa katika ugonjwa fulani. Hauwezi ishi bila hiyo dawa. Kuna watu ambao umeishi na kifungo cha tabia fulani ya hasira. Una ghadhabu, una hasira ambayo sio ya kawaida. Nitaiattack namna gani? Usiku wa manane. Kuna watu ambao una msingi wa ulevi. Ni roho ambayo inakufuata kutoka kwa msingi. Ni msingi ulio katika familia yenu. Nisikilize, kuna wababa ambao tuko hapa, msingi wa familia yenu ni wanawake wengi. So somewhere unaona na wewe inakupush kutoka nje ya ndoa. Sio kwamba unataka, ni msingi. Nitangoaje hii mbegu? Ni lazima ujifunze usiku wa manane. Do you know kuna umaskini ambao unaweza kuwa unakufuata na ni wa msingi? Hakuna mtu katika familia yenu ambaye anaruhusiwa kuwa na kitu. So wewe pia una tatizo hilo, licha ya kwamba fursa Mungu amekupa, lakini hii msingi hauruhusiwe na kitu. Nitakuwaje tofauti usiku wa manane? Angalia Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Midnight pray. It's a prayer against captivities, prison doors, foundations, chains. Vitu fulani ambavyo vimekushikilia vitaki kukuacha. Una haja ya kugombana navyo. Patie dose ya usiku wa manane. Unaona hapa? Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu, kumuimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kuna watu walikuwa wamefungwa na wanasikiliza. Ndio sababu wakati milango ilifunguka, hawangetoka wale wafungwa. Walitoka waliolipa gharama. Milango ilifunguka, maaskari wote wakasarenda. Jiulize kwa nini ni Paulo na Sila peke yake wanatoka. Hawa wakulipa gharama. Walibaki na vifungo vyao, kwa sababu sio vifungo vya kawaida, ni vya kiroho. Hebu nenda mstari unaofuata. Mstari wa 26. Angalia uone. Biblia inasema ghafla kukawa na tetemeko la inchi. Anasema ghafla pakawa na tetemeko la inchi. Tetemeko kuu la inchi. Ona kilichotokea. Cha kwanza, misingi ya gereza ikatikisika. Nani anaye ulia hapo unajua kwamba kitu kilicho kufunga kina msingi? Usingelijua bila hili andiko. Kina msingi, sio tu kwamba kimewekwa. Anasema msingi katikisika. Mara hiyo milango ikafunguka. Vifungo vya wote vikalekezwa. Kuna kitu kilikuwa kimewafungana, kina msingi wake, na wameweka ndani. Maombi ya usiku wa manane yanapambana na vifungo vyako. Umefungwa wapi? Sio kitu cha kueleza. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo, unaweza ukawa Mkristo ambaye hata umepewa uongozi, lakini unapambana na roho ya pombe. Unatoka kanisani unakunywa, alafu unakula Big G. So watu wanakuona na Big G kila saa, wanadhani pengine unapambana pumzi ya mdomo. Hapana, ni pombe. Na sio kwamba unataka, umekamatwa. Umekamatwa kabisa. Nishawaiona watumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi ananena mafunuo, lakini roho ya uzinzi kibao anayo. Anatembea paka na washirika ambao ni watoto wake. So unashangaa, mchungaji, na ufunuo huu kwa nini? Yupo katika kifungo, na ukimchunguza utapata huu ni msingi ambao uko kwenye familia. Ametoka kwa familia ya wake wengi, na msingi unamsukuma kutoka nje.
Lazima ujifunze maombi ya usiku wa manane. Unaweza ukawa uko katika kifungo cha kiuchumi. Kuna roho ambaye ikubali uwe na hera. Hata ukipewa shilingi milioni 3 saa hii, saa 12 hii, kufika saa 8 usiku utapokea simu ya kwamba mama anatoka mapovu. Mdomoni wanahitaji wamsafirishe kwa haraka na ndege kwenda India. Hizo hela zote zitatoka. Mpaka ziishe ndio hiyo roho iachie. Hicho ni kifungo ambacho usipo kichallenge hauwezi kuona kitu. Sijui kifungo chako ni kipi. Ndio sababu kuna maombi ya usiku wa manane. Namba 4. Pastor, usiku wa manane nafanya nini? Usiku wa manane ni wakati wa kung'oa malango ya kuzimu. You uproot the gates of hell. Ushirikina ni lango, uchawi ni lango, uonevu ni lango, umaskini ni lango, kukataliwa na kudhulumiwa ni lango, mateso ni lango. Ndio sababu Yesu alisema malango ya kuzimu. Alisema uzao wako and your seed zitamiliki malango ya adui zake. So Mungu alipokuwa anakuambia utamiliki malango ya adui, mojawapo ya malango ya adui anayo ni kwamba adui ana malango ya kukuchanganya, malango ya kukufanya usiwe kitu. Usiku wa manane, brother au dada, ni wakati ambapo unapambana na malango fulani ya maisha. Hawezi ukajua ni mara ngapi nimekuwa nikitoka kwa nyumba yangu, nazunguka mimi ndio huyo paka U-turn. Naendesha gari mwenyewe, sina mtu ndani. Nimejaza mafuta ya upako, nazungukia mji na nena dhidi ya malango. Zunguka U-turn, pita, rudi hivi Capri Point, nazunguka usiku. Hafu nakuja usiku. Sijua kuona tu vitu vinatokea. Sijua kuona tu watu wanapiga hatua. No. Usiku wa manane ni wakati wa kupambana na malango. Kuna malango ambayo yamezuia familia yako amwezi mkapiga hatua. Lazima mjifunze kuamka usiku wa manane. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16 mstari wa 3. Hawa ni watu walijua jinsi ya kuendea mambo kiroho. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 25. 16. Waamuzi 16 mstari wa 3 samani. Mstari wa 3. Waamuzi 16 na mstari wa 3. Angalia uone jinsi inavyokwenda. Waamuzi, mbona umeweka Matendo? Waamuzi 16 na mstari wa 3. Biblia inasema mstari wa 3, sio 25, mstari wa 3. Waamuzi 16 3. Neno la Mungu linasema basi Samsoni akalala hata usiku wa manane. Alijitime ya kwamba ni hivi nitakuwa na muda wangu wa maombi, kalala mapema. That's why nifuate kutoka hapa. Nifuate uone. Uwezi kunikuta niko macho saa 5, no way. By 4 kamili, ikiwezekana saa 3 nimelala. Saa 4 nimelala. Ili kwa nini? Usiku. Najua muda wangu wa kuamka kuvuruga mambo katika ulimwengu wa roho. Na wewe saa 6, saa 7 bado na wochi mpira. Ukilala unalala sawa sawa. Na Biblia inasema watu walipolala, adui akapanda magugu. Ndio sababu unapitia mambo ambayo watu wanakushangaa. Usiku bado na wochi movie. Paka siwezi. Wale watu ambao wako kwa movie washatengeneza taaluma yao, wamelipwa. Mimi sijalipwa chochote. So siwezi kaa na mtazama mtu ambaye ameshalipwa. Ni hivi, atuendi hivyo. That's why hivyo ni vitu ambavyo huwezi kunikuta ndani hata siku. Kwa sababu gani? Huyu ameshalipwa. Wanaambia watoto wangu hizi katuni unazoziwatch hizi, huyu alishamaliza shule amelipwa. Wewe hujasoma, hujafanya hata mtihani, umekaa kwa katuni hapa. Tom and Jerry alishatajirika. Mr. B ni tajiri mkubwa duniani. Wewe una nini wewe? Zima hiyo TV jare, nenda usome. Ukishamaliza kusoma kichwa kinachamka, njoo uone Tom and Jerry. Wamenielewa vizuri mno. Biblia inasema huyu jamaa akalala hata usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku. So usiku wa manane ndio huo usingizi mzito, lakini Samsoni akakaa, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Aliviondoa kabisa. Yani hata ukisema unataka kufanya repair ya malango, kwanza hayapatikani. Ndio Samsoni huyu. Yani ukisema ya kwamba umeleta mafundi kuripea,
Anasema alivipeleka paka malango ya Hebron. Utahitaji nguvu ndio uyarudishe. Ameyang'oa, sio kwamba alibomoa. Siku ya Manane ni wakati wa kupambana na malango fulani yanayopigana na familia yako, yanayopigana na biashara yako. Namba 5. Fanya nini usiku wa Manane, pastor? Usiku wa Manane ni wakati wa kuamka na kupambana na nguvu zilizomiliki mji. Do you know, mwana wa Mungu, unahitaji kuwe na nafasi ya kuombea mji wako ili biashara yako iende? Unahitaji mwanabiashara au mchungaji uombee mji ambao Mungu amekuweka ndani ili huduma yako ipenye. Kama hautakuwa na maombi ya kusukuma nguvu za giza kutoka mji wa Mwanza, wewe na wakazi wake wote mko pamoja. Siku ya Manane ni wakati wa kuamka na kupambana na roho zinazofanya kazi katika mji. Mama, kuna mahali ulipewa transfer na mume wako. Mume mstarabu, mume mwaminifu, mume mtulivu. Lakini mliingia katika mji, ghafla ukaanza kushangaa, amekuwa mzinzi, amekuwa mlevi. Nini? Nguvu za mji. Kuna mahali unaweza kupeleka watoto wako, upate mtoto alikuwa sawa lakini anaumwa tu. Anavurugika kimasomo tu. Kwa nini? Nguvu za mji. Kuna mahali unaweza enda kupanda huduma upate ya kwamba Bwana hata kula na kunywa ni shida. Angalia uone chenye Daudi anasema hapa. Zaburi ya 101 na mstari wa 8. Hii ndio kazi ya usiku wa Manane. You wake up to pray for the city. Haswa wana biashara mlio hapa. Mungu, tunaomba tukikabidhi Mwanza mkononi mwako. Tunakemea roho hizi vitu zote unazozitaja kwa watu. Tukemea hizi roho kutoka kwao. Tunazinyima mamlaka na nafasi kwetu. Unaona chenye Daudi anasema? Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote katika nchi. Ni watenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Asubuhi na mapema. Jamaa na deal na nguvu ambazo zimeweka malango yake katika mji. Jamaa anapambana na nguvu fulani ambazo anaziona. Hauna haja ya kulalamika, watu wa Mwanza wako hivi, watu wa Mwanza wako hivi, watu wa Mwanza ni wabaya. Nilipogundua vitu baadhi ambavyo nilikuwa nasikia wachungaji wakiviongea, nilikuwa naamka asubuhi kuomba dhidi yake katika mji. Hawa watu ni wanafiki. Mungu, nakemea roho ya unafiki. Naishusha na kuinyang'anya mamlaka katika mji huu. Haitatawala kanisa hili. You need to work on it. Unahitaji ndio upenye. Ndio sababu Biblia inasema ombea mji ambao Mungu amekuweka ndani ndio ukaweze kuona amani yake. And then number 7. Number 6. Usiku wa Manane ni wakati wa kutafuta ufunuo. You seek for revelation. Kuna kitu nataka Mungu akufunulie. Kuna kitu nataka Mungu akuonyeshe. Kuna kitu nataka Mungu nionyeshe hiki kitu. Kwa nini hivi? Katika neno ni usiku wa Manane. Ndio kazi yake. Tukupatia maandiko mawili, Zaburi 19 mstari wa 2. Ona watu waliotembea na Mungu. Zaburi 19 mstari wa 2. Anasema mchana usemezana na mchana. Usiku hutolea usiku maarifa. Night unto night he revealed secrets. Day unto day he uttered speech. Ndivyo alivyoiandika katika Kiingereza. Usiku anakufunulia siri. Mungu, kwa nini maisha yangu yaende hivi? Kwa nini hali yangu iwe hivi? Hebu nisaidie kunipa kwa Kiingereza. Day unto day uttered speech. Night unto night he revealed secrets. Mungu ana siri ambazo anataka akufunulie, jinsi ya kuingia mji, jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kwenda njia fulani. Utaipataje? Ni lazima ujifunze usiku wa Manane ili akupe neno lako, ili akufungue macho, ili akuonyeshe cha kufanya. Ndiyo sababu ya usiku wa Manane. Nitakuonyesha pia Isaya. Unaona hii? Okay, Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Isaya 50 mstari wa 4. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Usiku anaamsha sikio lako. So sikio linaweza likalala, analiamsha na kuonyesha fanya hiki, fanya hiki, chukua hatua hii.
Ni lazima ujifunze kulipa gharama ya usiku wa manane. And then number 7. Usiku wa manane ni wakati wa kutafuta utembeleo na Mungu. It's a time for visitation. Kwa Kiingereza kizuri, it is a time to seek for an encounter. Nataka kukutana na Mungu. Nataka Mungu uingilie kati ya hiki kitu. An encounter with God. Kuna vitu ambavyo havita songa paka Mungu mwenyewe ajifunue. Kuna vitu ambavyo havita toka baka wewe lazima ukutane na Mungu wako. Kuna hatu ambazo utapiga kaka, lazima ujitahidi upate kukutana na Mungu. A divine encounter. Angalia uone kinachotendeka katika usiku wa manane. Kitabu cha Mathayo 25 na mstari wa 6. Mathayo 25 na mstari wa 6. Kifika usiku wa manane, Mungu anatafuta kutembelea mtu. Lakini usiku wa manane, pakawa na kelele. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Nendeni mumlaki. So sio tu kulala fwa na unataka Mungu akutendee vitu fulani. Ukitaka Mungu atofautishe maisha yako, kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama. Kuna vitu ambavyo utapata bila wewe kujitoa kulipa gharama. Ni wakati wa wewe kutafuta ukutane na Mungu wako. An encounter with God. Nisikilize. Kila hali unayopitia, kuna roho fulani ulikutana naye. Hali yoyote iwe nzuri au mbaya. Hali mbaya unayopitia, kuna roho fulani ilikutembelea. There is an encounter with a demonic force. Hali nzuri unayoiona katika maisha yako, kuna roho pia ulikutana nayo. Either kupitia neno, aidha katika maombi. Ukitaka kizuri ambacho Mungu anacho, tamani ukutane naye. Na una uwezo wa kulipa gharama ya kukutana na Bwana. Siku ya manane. Anasema kelele ndio hii. Nendeni mumlaki bwana harusi. Namba 8. Tumalize. Siku ya manane ni wakati mzuri sana wa kuamka na kufanya maombezi kwa ajili ya watoto wako. Nataka kuweka watoto wako vizuri, nataka kufungua hatima zao. Unataka hatima za watoto wako zifunguliwe mapema usiku wa manane. Nilikuambia hapa watoto wote, mimi wewe na mimi tukiwa moja wao, ana hatima nne. Four kinds of destiny. Aina nne za hatima. Moja ikiwekewa lock, huyu mtoto hata kwenda. Mtoto ana hatima ya kiroho ambaye anatakana amjue Mungu mapema. Mtoto ana hatima ya masomo ambaye anatakana ufahamu wake ufunguke, aelewe anachofundishwa, apende kusoma, awe na kiu cha kusonga mbele katika masomo. Huyu ndio mtoto ambaye unampata miaka 24, alishamaliza chuo kikuu. Akiwa na miaka 24, mawazo ya kuolewa hayamo. Mawazo ya pesa hayamo. Unamuona anakuambia mami, mimi nataka masters. Miaka 26 ana masters. Anakuambia mami narudi nichukue PhD. Miaka 28 mtoto ni CEO. Akifika 40 yuko tayari kuretire. Ni hatima ya masomo yake alifunguka. And then mtoto ana hatima yake ya ndoa. A marital destiny. Mama unaweza ukawa na mtoto mzuri, unampenda, umemlea kwa maadili ya Mungu, akaja akaoa Jezebel. Hapo ndio utajua. Kaoa Jezebel. Unaweza ukawa na mtoto mzuri ambaye anampenda Mungu, kaoa Delila. Unajua Delila? Delila ni mtoto wake ameoa mke ambaye anampesta mtoto. Akishaweka mguu anataka gari, afadhali atoe ukufie huko asije kukuona mnundie huyo gari. Delila. Delila alianza kusumbua Samsoni, alianza mapema. Kila siku anamwambia bwana nionyeshe siri za nguvu zako. Anamchosha huyu kijana mpaka kijana imebidi achukue mkopo. Amfurahishe huyu dada, Delila huyu. Kuna mmenyamaza. So lazima tu ujifunze kuomba kwa ajili ya hatima za watoto wako. Lazima ujifunze. Nishawahi kufundisha hapa. Wapo wanawake karibu wanne katika Biblia, wanne. Siwezi kuwataja hapa. Ambao unatakana uombe Mungu aepushe watoto wako nao. Mmoja wao ni Jezebel, mmoja wao ni Delila. Hatari hii. Ni watu ambao umenyangaika na mtoto, ukachukua mikopo, ukimsomesha, ukamlipia ada. Kaenda kuoa mtu ambaye amemwambia wazazi wako ni wachawi. Utafanyaje? So unahitaji hatima ya mtoto ya ndoa ifunguke. Katika hatima ya ndoa ndio kupata mtu sahihi. Katika hatima ya ndoa ndio kupata uzao wakati unaofaa. Katika hatima ya ndoa ndio kupata maisha ya familia yaliyotulia.
So mtoto sio mzigo kwake kwa sababu kwako kwa sababu hatima yake ndio ilifunguliwa. And then mtoto ana hatima ya kiuchumi. A financial destiny. Yaani mtoto anatoka chuo haangaiki akate tamaa. Hatima yake ya kifedha imeshafunguliwa. Huyu mtoto ameshapata kazi ambaye hahitaji kufanya kazi ya 40. Ameshajua ya kwamba kuna kitu kinaitwa hela na inatafutwa. So mtoto ameshajua kujitafutia. Wakati unaamka kudai vitu fulani mbele za Bwana, kuna vitu ambavyo unahitaji Bwana atimize katika maisha yako. Una neno ambalo umelipata na hili neno halijatimia katika maisha yako, unaamka kudai. You claim it. Ni wakati wa supplicate. Ione katika Luka. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 5 hadi 8. Yesu anakupa picha ya usiku wa manane. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Jamaa haji hata mmoja, mitatu. Unaona vitu vizito. Haasemi yapi nikatie ka slice kadogo. Nataka mikate mitatu kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kumweka mbele yake. Mstari wa 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Angalia kinachofuata. Huyu jamaa ni mtu very persistent. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Lazima uwezi kuamka na vurugu za hizi. Mungu, timiza hili neno. Baba, timiza hili neno. Ulisema kwa kinywa chako. Wewe ndio uliyeniahidi. Nimelipokea na nimelishika. Sio nilikitimia katika maisha yangu. Nimelileta mbele yako. Lazima Mungu afanye kitu katika maisha yako. Ukibadilisha kwa Biblia Kiingereza, anasema because of this woman's importunity. Kwa sababu ya kung'ang'ana. Kwa sababu ya kukaza. Mtu wa Mungu, tumia usiku wako ugeuze kuwa silaha.